Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sekarang kami yang berita sedang mencari. Ini bapa dilazimkan di kode banyak untuk ramadhan. Aku berasa di kaki ada polisi yang penyihir ini. Kuat. Kalau saya tidak butuh, tidak mahu tanya sama orang. Aku berasa akan cerewesha. Ada yang butuh sedikit lagi. Hukumu ilikuja ni kutoa kibato. Kuchelewesha haki za watu ni haramu. Ambayo ni tatizo kubwa tunalo sasa hivi sisi. Mtume sasa amesema a'ti al-ajira kabla an yarfa'aha. Au kama kale sasa mpe mtu mwajiri, mwajiriwe ujira wake kabla hajakauka jasho. Leo kuna tarehe watu 32, 35. Nasifu hali ya kukene shahada hawa na kwa ni tatizo kwa ni tatizo Islam kwa sababu nasuhi haki ya watu. Kwa hiyo na hii ni haki ya watu kwa hiyo naizuia ni haramu. Kwa mwana mimi hawacha kilogo zisugezugeza na wakana sikiri kama tano kumimi afundo nitole. Hiyo ni haramu kufanya hili. Kwa nini? Kwa sababu katamba hane kuki nasi kwa nasuhia haki za kitu takiwa mbora ya utambulize hili haki utambulize. Kuna watu sana kipindi hicho kutokana na mazingira nisikuwa na nafasi ya kutoa zangu hawezi kufunga au mwenye siwezi kufunga watoto wangu ni wadogo hawezi kutolea sijapata. Hiyo ni hali nyingine ambayo la ikalifu Allah msamehe na msaha ipo isipokuwa itoka katika dhima yako. Ukifa sasa katika moja ya madeni ya Mwenyezi Mungu atakao tolewa ni hilo kwamba ulikuwa tamaka, ujafunga, na mtoto wa kibaba, lakini kukutua kwa sababu ya hali yako ya kutokuwa nacho, lakini ukawa nacho ni dharau, au haukuwa huna kabisa, mpaka unafariki. Mbona mama anasema, inaangaliwa, ikiwa anaweza ndugu, kufungia zile siku, atafunga, ikiwa hawezi, basi akalifishwe kufunga kwa lazima. Lakini bora kutolea kibaba. Hii ndio tunataka lakini usicheleweshe kutoa kibaba, usicheleweshe. Lazima tuwe ndani ya wakati wake. Allahu Ta'ala a'lam.